Msichana, nimekuja kuchukua idhini yako. Umekubali kwa ruhusa yako mwenyewe bila kushurutishwa? Suwache. Usijisahaulishe, usijisahaulishe, utarudi ndani wewe. Hapana, acha. Yaani ungekuwa wajua kumwangalia mke jinsi unavangalia mwili wako, basi tungekuwa tufike hapa sisi. Tayari uko? Tunzee tu. Haya, twendeni. Nyashee. Hebu wewe, baki hapo Nyashee, Nyashee. Kama umeshikwa wewe ni mwizi mjinga, una akili. Mwizi mjinga hawezi kubali kosa lake na hata kulilipa pia. Wamaanisha nini? Nimekubali kosa langu. Chochote utachoniambia mimi nitafuata. Sawa. Nimekubali ombi lako. Ila kwa sharti hili. Moja. Bila shaka. Si wewe umenijaribu kuniibia magunia 10. Kwa hivyo utalipa mara 3 ya hayo magunia. Magunia 30. Kama utaki amka twende. Twende amka. Sawa, sawa. Sawa. Nimekubali. Lakini nipenda. Na kupa miezi hii. Mitatu. Lakini, nisi kutafute. Manisikia? Pesa, kwa sasa usio na hofu yoyote. Na, kwa sababu mimi nimerudi nitamalizana naye mimi mwenyewe binafsi. Bila fujo. Ushasema, bila fujo. Ale, aoge. Aishi akitaka. Sijamaanisha hivyo baba. Aya basi. Na kusubiri utueleze maana ni kama hatukulewi vizuri. Baba, singependa uhifadhi chuki yako na Dula. Alikosea ndiyo, lakini amejirudi. Na isitoshe yeye ndo alinisaidia. Nilimsaidia pia. Ako huru kwa sababu yetu. Kwa hiyo, ashalipwa. Kwa mazuri yote ambayo atafanya, tushalipa. Sikiliza. Kwa sababu sitaki kuwa na haya mazungumzo tena hapa kwangu kuhusu huyu kijana. Ndiyo nilimsaidia kutoka gereza. Lakini haimaanishi namtaka karibu na mimi au familia yangu. Amina si rafiki yenu tena. Amina ni mke wangu. Na hamuna ruhusa kuja hapa tena. Ikiwa ni mke wako, mbona umemuumiza? Naweza kumfanya chochote ninachotaka. Nishamlipia mahari. Na kama hata nisikiliza, naweza hata kumnyofoa pua lake. Hii mikwaruzo ni midogo tu. Hivi muone kama Amina ni mdogo. Kisha ujui sura ndio uzuri wa mwanamke. Amina ni mke wangu. Wataka kuipeleka sura yake wapi? Ondoke! Niondokeni! Ondoke!